akamwambia labda ninyi ni uzao mteule na ninyi ni mali ya Mungu, ni milki ya ninyi, watu wa milki ya Mungu. Hapa kama ili mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliwaita kutoka gizani mwingie katika nuru yake ya ajabu. Mstari wa 10 anasema ninyi ndio kwa kwanza si taifa bali sasa ni taifa la Mungu. Anaambia ninyi watu mliokimbia wa Kristo, mliokimbia mkaenda kila mahali. Mmekwenda kila mahali kabla hujamwamini Yesu mlikuwa si taifa. Lakini baada tu ya kumwamini Yesu sasa ninyi ni taifa la Mungu. Kwa hiyo tunasema taifa takatifu ina apply kwenu sasa. Na hii ndio tofauti kubwa kwa watu wa Kapadokia pamoja na maeneo mengine ndio hata. Kujua kumbe kwamba wao sio hivi vitu. Sasa wao ni watu wa milki ya Mungu. Kumbe kweli mwanzo tulikuwa si taifa, lakini sasa sisi ni taifa la Mungu. Pengine walikuwa wanapita kwenye mashimo yao walikuwa na ujasiri sana. Pengine walikuwa kwenye vifungo vyao kule juu walikuwa na ujasiri sana. Walipokuwa pengine walikuwa hata walikuwa wanasikia wenzao wao walikuwa na ujasiri sana. Maana sasa sisi ni watu wa milki ya Mungu. Mwanzo tulikuwa si taifa, lakini Mungu anatangaza, mtume mkuu anatangaza kwamba sisi sasa hatukuwa taifa lakini sasa ni taifa la Mungu. Alafu Bwana anawaambia tena, mwanzo mlikuwa mjapata rehema, lakini sasa mmepata rehema. Bwana asifiwe sana. Sasa mmepata rehema. Rehema ni extended, imeletwa mpaka kwenu ninyi nani vile vile. Haitegemei kutoka serikali ya dunia. Mambo haya yanabadilisha maisha yako. Ndugu zangu, tunapofunga mikutano au tunapofika mwisho siku hii ya mwisho mwisho ya mikutano ni sabato hii. Katika mkutano huu wa mwaka huu wa 2012 hapa Washington DC, ningependa kuwakumbusha ndugu zangu, ninyi ni uzao mteule. Sisi ni uzao mteule. Watu wa milki ya Mungu. Lakini tumeitwa kutangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani. Kwa nini tena wakati mwingine bado tunatembea gizani? Mungu ametuita tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Na pengine kwa miaka mingi tulipokuwa nyumbani tumetembea katika nuru hii, katika mtaro ulionyooka, katika nuru hii ya ajabu. Tunapovuka mabara yote haya na bahari zote na kuja upande huu wa dunia, kwa nini tunatembea tena katika giza? Ni ama tumesahau sisi ni akina nani, au ni kwa sababu tumeamua kutotembea tena katika nuru. Na Mungu hawezi kulazimisha mtu yeyote, lakini kiona kwamba tuko hapa leo na ndio ni kwa sababu tunaipenda nuru, ndio maana tuko hapa leo. Lakini ukichunguza maisha yako binafsi utagundua wakati mwingine kwamba jambo fulani halionekani kwenda vizuri, na mwingine umeanza kupoteza your identity, kama ilikuwa inatokea kwa hapo Kapadokia na Galatia pamoja na maeneo yale mengine ambayo mtume aliangalia akaona kwamba hapa kitu fulani hakiendi sawa, akawaandikia akiongozwa na Roho wa Mungu kuwakumbusha wao ni akina nani. Anaambia ninyi mnajua mwanzo hamkuwa taifa, lakini sasa ninyi ni taifa la Mungu. Najua kwamba mwanzo ya inaonekana kwamba mkupata rehema, lakini sasa mmepata rehema. Tembeeni katika nuru. Ukiwa kazini, fanya kazi kama mtu wa nuru aliko tu kwa gizani, na kuna giza jingi katika maeneo ya kazi. Usiishi katika giza, wewe ni nuru. Lakini kwa sababu ni nuru utachukiwa, na wakati mwingine utateswa kama Wakristo wa kwanza walivyoteswa baada ya kumwamini Yesu Kristo. Lakini endelea kushikilia imani hata hiyo unapopokea baraka. Wakati mwingine katika mazingira unaoishi, katika jamii unayoishi, katika ujirani unaoishi, kuna uovu mwingi, giza lile, na watu wengine bado wanatembea gizani. Usitembee nao katika giza, maana wewe tayari uliitwa utoke gizani kuingia katika nuru ya ajabu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa kweli kama utakuwa consistent, utaendelea kutembea katika nuru, kuna watu walio gizani ambao watachagua kutembea katika nuru pamoja na wewe. Sio kila mtu anafurahia giza, ni kwa sababu watu nje ni kila mmoja bora zaidi. Lakini kama leo unafanya hivi na kesho unafanya vile, leo unafanya hivi na kesho unafanya vile, kwa sababu ile leo unatembea kuruka katika nuru, kwa sababu unaona watu wengine ambao unawajua wako kwenye nuru, kesho unatembea katika giza kwa sababu kuna wenye giza watu wako.
watakuangalia watakuona kwamba you are consistently inconsistent. Na baada ya muda utawaongoza wengi pamoja na wewe mwenyewe kwenda jehanamu, badala kuwasaidia wengi kuingia katika ufalme wa Mungu. Mwenye toke kizani, tuingie katika nuru yake ya ajabu na tupate kutangaza fadhili zake yeye aliyetuita. Na anasema mwanzo hakuwa taifa lakini sasa ni taifa la Mungu. Mwanzo hakuwa amepata rehema lakini sasa amepata rehema. Na Mungu ametuleta katika mkutano huu ili baada ya retreat hii na muda huu wa kupumzika kidogo katika mkutano hii, tunapokwenda tunapopenda iwe ni kana kwamba Mungu amefanya upya kule kutuita kwetu kutoka gizani na kuingia katika nuru. Tunapoingia katika magari, tunapoingia katika train, tunapokwenda kwa ndege, tunapotembea kwenda nyumbani, twende kama watu ambao sasa nuru inaangaza katika maisha yao, si usoni tu bali katika mioyo yao vile vile. Tukirudi sehemu zetu za shule, katika shule zetu, kazini, sijui wapi, sokoni, nyumbani, kila mahali, watu wakituangalia washangae nini kimetokea, ni kwa sababu Yesu amebadilisha maisha na kwa mara nyingine tena ametuita tutoke gizani tuje katika nuru yake ajabu. Na kwa bahati nzuri Mungu atupatie nafasi moja, anakupatia nafasi kadhaa, lakini huwezi kujua kwamba utakuwa hai kwa nafasi mara ngapi. Hii ni nafasi nyingine ambayo ametupatia.